wala ndani ya gari nikiwa na tafakari cha kufanya. Baada ya ukimya kwa muda, Katrina akaniambia, Brianna, mimi nadhani wala usiwaze sana kutokana na maneno yangu. Pengine labda mimi ndo sina uhakika na ninachosema. Labda mimi ndo sijui kinachoendelea. Labda inawezekana ni kweli kuna supermarket mpya imefunguliwa Mwanza. Siwezi kukuhakikishia sana kwamba huyo mtu ni muongo. Cha msingi wewe, nenda mpaka mwisho wa safari, halafu uone na kuwaje. Nikamwambia Katrina, shida sio kwenda. Shida nikishafika huko. Na ni kweli ikiwa huyo mtu ni muongo, mimi nitafanya nini? Na je, siwezi jua ana lengo gani mpaka kunivuta nifike Mwanza? Itakuwaje kama ana mpango wa kunidhuru? Nilimwambia Katrina, akasema mashaka yako ni sahihi Brianna, lakini kwa kuwa umeshafika hapa, mimi nadhani wewe endelea na safari tu, ila unatakiwa kuwa makini sana kwa kuwa umeshakuwa na mashaka juu ya mtu huyo. Na pia itabidi unipe namba yako na mimi nikupe namba yangu, ili kitakachotokea tutawasiliana. Na kama itabidi nikusaidie, basi nitakusaidia wala usijali. Wazo la Katrina lilikuwa ni zuri sana. Tukapeana namba ili tuweze kuwasiliana. Akasema pia usijali kama huku utakosa hiyo kazi ya supermarket. Tutafanya ule mpango wa biashara mapema sana. Tukazungumza mengi sana mimi na Katrina, na mwisho wote tukawa kimya. Kila mmoja akaegemea siti na wote tukasinzia. Maana kama mnavyojua, safari ya Mwanza ni ndefu sana. Nikiwa usingizini, nikashtushwa na mlio wa simu. Nikashtuka kutoka usingizini. Nilipotazama anayepiga alikuwa ni meneja wa Mbosso Feki. Hapo ina maana hata meneja pia ni feki. Moyo ulishtuka, nikawa najiuliza, huyu mtu anataka nini kwangu? Nilijiuliza maswali na nikapokea simu nikaweka sikioni. Nikaanza kuzungumza naye. Aliniuliza, umefika wapi? Nikamwambia sipajui. Ngoja labda nimuulize mtu, halafu nitakupigia. Akasema sawa na akakata simu. Muda huo huo Katrina akaamka. Mimi nimetoa simu sikioni na mtazama Katrina, naye ananitazama. Akaniuliza vipi? Ndio huyo amekupigia? Nikamwambia ndiyo, amenipigia na niuliza nipo wapi. Kuwa makini sana Brianna. Yaani kama nilivyokuambia, uwe makini mno. Usijali Katrina, hapa ninachoona inabidi nizime simu ili akinipigia nisipatikane kabisa. Halafu Katrina iniuliza. Nikamwambia nataka nimdanganye, yani asijue nilipo, ili kiwezekana nifike muda ambao utakuwa rafiki. Akasema yes, upo sahihi. Fanya hivyo Brianna. Basi Brianna nikazima simu na kisha tukaendelea na stori zingine kati ya mimi na Katrina. Tukiwa tunaongea kuhusu mambo ya biashara ambayo tunataka kuanzisha. Tuliongea mengi sana, lakini mimi akili yangu yote ipo kwa huyo meneja feki ambaye naenda kuonana naye. Sijui na lengo gani kwangu. Baada ya safari ndefu, hatimaye tukafika Mwanza Nyegezi. Abiria tukashuka kutoka kwenye gari. Ilikuwa ni saa 9 ya usiku. Sasa tumeshuka kutoka kwenye gari. Katrina akaona gari fulani imesimama pembeni. Akaniambia, nadhani ni shemeji amenifuata. Sasa Brianna, naomba uwe makini sana, balaa lisije likakukuta. Nikamwambia usijali, nitakuwa makini. Sawa, pia naomba chochote kitakachotokea, nipigie simu niambie. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Tukapeana mikono mimi na Katrina, tukaagana huku tukitabasamu. Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na hofu kubwa sana. Na hapo yote yanaendelea hayo, hakuna hata ndugu yangu mmoja aliyenipigia simu. Kwa sababu nilipotoroka kutoka nyumbani, nilifunga ile laini ambayo ndugu zangu wanaifahamu. Kwa hiyo hapo nilikuwa natumia laini ambayo nyumbani wengi hawaijui. Hiyo namba yangu, japokuwa nilikuwa natumia laini zote mbili. Ila mara nyingi hiyo laini yangu moja nilikuwa naitumia kwa interneti tu. Kwa hiyo masuala ya kupiga ni ile laini nyingine ambayo nimeifunga. Lakini Mbosso Feki pamoja na meneja feki wanazo namba zangu zote mbili. Maana niliona hao ni watu wa muhimu sana kwangu